Karibu katika chaneli yangu. Katika chaneli yangu utajifunza mambo mbalimbali kuhusu biashara na ujasiriamali na mbinu mbalimbali. Katika kipindi cha leo, ningependa kuitambulisha kwenu programu maalum ambayo tumeiandaa kwa ajili ya kusaidia wajasiriamali na wafanyabiashara. Utanufaika nini ukijiunga katika programu hii? Katika programu hii tutatoa mafunzo yafuatayo. Utafundishwa namna mbalimbali za kugundua kwamba biashara gani inaendana na wewe, biashara gani ufanye wewe, na utapewa kitabu cha PDF ambacho kimeandikwa na John Nanauka bure. Hicho kitabu utakipata bure, kwamba ujisome kwanza, ujitambue kwanza wewe kama wewe, biashara gani na kufaa, ambacho hicho kitabu kimeandikwa nifanye biashara gani kulingana na wewe mwenyewe. Na baada ya kusoma hicho kitabu, katika grupu pia utapata mafunzo yafuatayo. Utaelekezwa sehemu sahihi ya kupata malighafi au tunasema romatiri wa biashara yako, sawa, au bidhaa zako kwa bei ya jumla. Unaweza kuwa labda unataka biashara kuuza vitu fulani, sawa, so huduma, unataka kuuza vitu commodities, utakuelekeza sehemu ambayo utaweza kupata bidhaa kwa bei ya jumla, bei nzuri. Maana wafanyabiashara wengi wamekuwa wakilanguliwa, wanauzwa bei ya jumla kwa gharama kubwa. Wengine wanapata gharama ndogo, wale ambao wanajua sehemu ipi sahihi, wale ambao hawajui wamekuwa kiingia hasara, kwamba ananunua kitu kwa bei ya kubwa ambacho hata kija kiuza faida yake inakuwa ni ndogo sana, ndio maana mtu anashindwa kupiga hatua. Jambo lingine, tutakuelekeza wapi kuna soko sahihi la hiyo biashara yako. Hiyo biashara unataka kufanya, wapi utapata soko sahihi ambalo utaweza kupata wateja. Jambo lingine, utaelekezwa ni mbinu gani sahihi za kutangaza hiyo biashara yako. Hiyo biashara yako utaitangaza vipi, kwa wakati gani na mahali gani, na ufanye nini ili matangazo yako yaweze kwenda vizuri na uweze kuvutia wateja katika biashara yako. Sawa. Jambo lingine la muhimu ambazo utajifunza katika biashara, katika programu hii, ni kwamba utakutana na wafanyabiashara ambao tayari wana experience katika biashara unazofanya. Kwa utajifunza kutokana na experience, sawa, na mawazo ambayo atakuwa yanatoka kwa watu ambao wameshafanikiwa katika masuala ya biashara. Na kwa vile tutakuwa tuna watu wengi, hata biashara utakaofikiria huenda tayari ikawa tayari kuna mtu ambaye tayari ameshafanikiwa kwenye biashara hiyo, yuko ndani ya group. Kwa hiyo utaweza kupata nafasi ya kukutana na wafanyabiashara wenzako na kupata moja mbili tatu ambazo zitaweza kukusaidia kuinuka kiuchumi. Kwa ajili ya kuepusha usumbufu ule ambao unatokea watu wanaposti tu matangazo yao kwenye magrupu, tumeamua kuweka ada ya kujiunga kwenye grupu. Ada ni gharama nafuu, kila Mtanzania anaweza kuimudu. Ni shilingi 2000 tu. Unatuma shilingi 2000 tu basi unaongea kwenye grupu. Na namba ambayo inatumika kwenye grupu, utatuma message ya neno ni ads, alafu utaelekezwa maelekezo jinsi ya kulipia. Namba ni 0768673576. Tarudia tena, na kwenye kioo hapo juu utaona ni 0768673576. Kwa utajifunza na mambo mengi, na kwenye masuala ya ujasiriamali utafundishwa namna na jinsi ya kufungua biashara mpya nyingi nyingi, na namna kufanya biashara ambazo zinahitaji mitaji ambazo ni za physical kabisa, na zile za online ambazo zinahitaji mitaji. Pia utapata mafunzo yake bure. Gharama ni hiyo ya kujiunga tu 2000 basi. Vingine vyote vilivyopo ndani ya grupu utavipata kwa bure kabisa. Karibuni, na pia naomba usisahau kusubscribe kwa ajili ya watu wengine waweze kunufaika, na pia usisahau kushare.